reggae DJs. Yani kwa reggae fraternity atuchagui. Kila mmoja ni brother yako. Hivyo ndio iko. So bro, tumeona vitu mingi kwa mtandao. Watu people are killing each other mani nini. Ima ni ya DJ Fatxo. Wewe kama msanii, pay DJ, ushaelewa. Wewe tuambie, wewe what is your take on that? Apartment ya DJ Fatxo. Like wewe unaonaje kivyo kama MC, kama artist? Unaonaje? What is your take on that? Mimi kitu yenye naweza sema, kitu ya kwanza, judge not. Jo ujui nini iliendelea hapo ama nini nini. Lakini mtu mmoja asikam kuchomea watu wote kwa industry. Musiseme ati ma DJ wote wako hivi ya juu ya nini ya mtu mmoja, take ya mtu mmoja. Take ya mtu mmoja isifanye. Museme ati ma DJ wote wanakuaga hivi, wanatumia watu vibaya. Hapana. Huyo mtu mmoja mwenye alimes, wacha achukuliwe kama yeye mwenye memes. Si kila mtu amemes. Na to draw line. Kama ni mimi Makaveli, nimemes, sema Makaveli amefanya hivi na hii. Usikuje useme ati ma MC wa reggae wanafanyaga hivi. Hapana. Hivyo ndio hiyo ndio take yangu. Guys, we take as an artist, maybe tuambie tu tukimalizia. Of course kuna goals zako, si ndio? Na ungependa maybe ku achieve. Mimi tuambie kama MC wa reggae, uko na goals zako kama gani ama plans zako kama gani in this year 2023? Okay, though singependa ku disclose sana, lakini kuna I have a show in Canada that is loading. Show in Canada? Kuna show ina come in Canada loading. So wacha niweke tu sitapeana date, ikuwe surprise watu waone tu poster hapo tu ongea. Unajua kuna watu wengi tukiongea wame diss ma DJ wa reggae, ma MC wamesema oh mtu ameenda si ati kuongea bali, lakini mtu amefika hapa Dubai ameanza kuwa na kiburi, unaona? Badala kuwe humble, unakuwa humble kwa hii game. Sasa hapo ndio sana unataka tuwape surprise mzuri, ndio ujue kuongea sana si ku make it. Stay humble kwa kila kitu utafanya, na pia uweke jaja mbele tu na utakuwa umebarikiwa tu. Maybe tuambie your social media handles where your fans or our audience can find you, brother. Mimi kwa kila mahali ni Makaveli, lakini kwa hiyo Makaveli unaomit A ni M-A-K-V-I-L. Ukiweka hiyo kila mahali utanipata hivyo. Utanifollow na kwa mixes unaenda hapo www.hearthis.danceoltrema MC Makaveli, hapo hivyo unapata ma mixtape zote hapo hivyo. Mimi tukimalizia maneno yako ya mwisho. Maneno yangu ya mwisho nitaambia, nitaongea tu na mayut na wazae. Yaani wazae wenye wamekuwa kwa industry msilete mayut. Na nyinyi mayut msilete wazae. Yaani heshima ikuwe, watu wacha waheshimiane. Na usilete mtu kulingana na mziki yenye anacheza. Kama anacheza ngumu, anacheza rahisi, ni yeye inambamba. Wacha acheze kenye anataka. Useme ati wewe DJ anacheza mziki ngumu, huyo MC ana MC mziki zenye ni ngumu. Usiseme hivyo. Asante sana bro, tumeshukuru sana for coming on the show. I really appreciate, brother. Have a nice